tumeuona mkono wake Bwana. Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda. Ni kweli we muweza. Ulikauka vitu vikawa, neno tulatosha. Ukisema umetenda. Watumishi wako umewapa yote waombayo, ikiwa umependezwa. Uamualo hakuna wakulipinga, hakika we ni Mungu wa vyote. Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda Jehova. Hakika tumeona, tumeuona Baba mkono wako Bwana, kweli matendo yako.